Wakati tupo kwenye spidi 120, tunachukua makozi mbalimbali. Watu sasa hivi wanasoma programming na tunaelekea kutengeneza maroboti na device mbalimbali. Angalia hii. Hii program hii ni code nimeitengeneza hii. Ipo katika ulimwengu huo, embedded system. Mwenzetu mmoja kanishika shati. Ukishawahi kumwona mtu anamshika shati dereva? Kanishika shati. Naambia mwalimu, sikiliza mwalimu. Hivi unakumbuka kuwa hadi hivi sasa tunakaribia kufika msafara tuwe more than a professional, lakini hata hatujui typing. Inakuwaje tumeshuka huko, watu wanapewa ajira, typing mtu hawezi. Si aibu eti? Nikamwambia unajua umesema kweli. Itabidi sasa nifanyaje? Acha tupunguze mwendo, tuchukue typing kwanza kabla tujafika. Njoo leo tuangalie typing. Kwani typing ni nini? Typing maana yake ni kuandika kwenye kompyuta pasina kutazama keyboard. Watu wengi tunapoandika unatazama keyboard. Yaani unataadisha A ile pale, unaenda kwenye B, unaenda kwenye C, unaenda kwenye nini. Njoo leo tuangalie namna gani unaweza kufikia kutyping au kuandika bila kufanyaje? Bila ya kutumia keyboard. Maelezo muhimu, hamna somo linaitwa typing. Ndio maana utapata tabu kupata mtu anakufundisha typing. Kwa nini? Kwa sababu hamna somo hilo. Ila kilichopo ni nini? Kilichopo ni kwamba wewe unatakiwa ujizoeshe kutyping vile inavyohitajika. Sasa swali litakuja moja, najizoesha vipi? Okay, katika upande huu kuna watu wametengeneza program ambazo zitakusaidia kufikia uwezo huo. Kwa kumbe mchawi hapa ni nani? Mchawi ni program. Ndio maana hata mimi nilijua hiyo, watu wenyewe wanajua, atajua wenyewe huko. Kwa hiyo usishangae kumwona mtu professional computer hawezi typing. Njoo tuangalie leo program gani ambazo zinatumika kwenye typing. Mimi nitafungua my computer yangu, tuanze somo, tusiongee sana, tujifunze typing. Tutaingia kwenye software programs, kwenye software tena programs, my doc, my pro. Huwezi kufika data zangu eti zimefichwa ile mbaya. Okay, na huko mbele tutakuja tujue namna gani tunazifanyia encryption kwa njia yetu wenyewe, sio kwa njia ambayo inajulikana kiulimwengu. Ukija hapo utakuta minamba, lakini kumbe haya mafolda yana maana yake mimi mwenyewe nitakuwa naelewa. Njoo tuangalie huko. Sasa hivi sio muda wetu, njoo tuangalie somo hili la typing. Mimi nitatafuta programs za typing hizi hapa. Nikifungua ile folder utakuta kuna program kibao. Wow. Okay, sitasoma somo gani hapa? Sitachukua program gani hapa? Sitachukua program ya typing master kwa sababu ndio inatumika sana ulimwenguni. Na utakapokuwa umeizoea tutakupa program ya typing master game. Tutakuwekea na ile game ili ufanye mazoezi. Kwa ukishaelewa huku utakuja kufanya mazoezi hapa. Ama hizo zingine wewe piga picha, zisearch huko Google zipo. Ina maana gani? Ina maana hivi, mimi nitakuwekea program hii na hii, link yake hapo chini uka download. Kwa sababu ziko nyingi sijenga kuchanganya, kwa zote hizo utajua, hutaweza kujua uanzie wapi. Sisi tutaanzia na typing master kama tulivyosema, kwa maana nitaishusha. Hii ndio setup yake. Hii hapa, umeona? Taifungua English, okay. Utachagua lugha unayotaka, of course ni Kiingereza. Next. Standard. Mimi nimechagua standard. Mwambie next. Usifanye chochote, usifanye mabadiliko yote, mwambie tu next. Install. Program ataishusha na itaanza kufanya kazi. Game usilishusha, utalishusha wewe mwenyewe huko, sababu mimi sipo kwenye typing. Okay. Nitamwambia finish, njoo tuliangalie game ipoje na unalitengenezaje. Wakati unaanza utabidi uandike jina lako ili uende mbele, kuna competition, mashindano, maana yake utawekewa jina lako na watu wengine. Mimi nitaandika mimi ni NK, unajua. Mwambie okay. Hapa kuna step mbalimbali. Unatakiwa kufanya nini? Wewe ndo unaanza. Usifanye chochote. Mwambie start course. Kama unataka kujifunza kuandika namba, labda unataka kufanya kazi ya supermarket, wao wanacheza na nini? Na angalia hata hapa magame hapo wameweka moja kwa moja. Kwa hakuna haja. Kwa hii moja pekee yake typing master inakutosheleza na vikorokoro kibao. Lakini pia unaweza kushusha ile game, sikukatazi. Njoo hapa, sitafanyaje? Ili ubobee nenda ki step. Kwa step ya mwanzo ni hii. Ukimaliza hii utakuja hii, ukimaliza hii utakuja hii, ukimaliza hii utakuja hii. Muda ni mchache tu, dakika 3, umeona? Dakika 3 mpaka dakika 5. Kuna masomo ngapi? 12. Mwambie start course. Kama tulivyosema ufanye chochote, kwa nitamwambia hapa start course. Masomo ambayo utasoma humu ni haya. Mwambie start course. Kwa somo la mwanzo hili hapa. Unaruhusiwa kubadilisha kozi unaifanya na unaruhusiwa kuongeza
muda wa kozi sababu umepewa dakika ngapi? Umepewa dakika 3. Nataka iwe labda dakika 5, 10, 20, 30 utafanya hivyo. Kwenda somo la pili utakuja hapa. Njoo hapa mwambie njoo tuanze. Mimi naanza typing basic. Pap. Anakupa maelekezo. Anakuambia nini kinaendelea. Anakugia tu picha. Anakuelezea nini maana typing. Mwambie next. Somo linaanzia hapa. Ona vidole vyako vinatakiwa viwe vipi? Somo la mwanzo ni kwamba kidole chako cha mwisho, kidole kidogo kitakaa kwenye semikoloni. Umeona? Na hiki kidole cha kati, hicho cha pete kitakaa kwenye L. Na hiki kidole kilichofuata, hiki ni cha pete tuseme. Hiki cha kati kikubwa kitakaa kwenye K. Na hiki cha shahada kitakaa kwenye J. Na hiki gumba kimekaa wapi? Kimekaa kawaida, ambacho hiki kitakuwa kinacheza kwenye space hii dude kubwa. Na hiki pia vile vile gumba inakaa kwenye nini? Kwenye space. Okay. Na kidole hiki cha shahada chingine kitakaa kwenye F. Na hiki kwenye D, kwenye S, kwenye A. Hiki cha mwisho kitakaa kwenye A. Ukiweka kwenye A of course vitajipanga wenyewe, maana yake usije kupata taabu sasa hapa kidole hiki no. Ukishika cha kwanza vinafuata vitajifanyaje? Vitajipanga. Kwa maana ukiweka kwenye A kinachofuata nini? Kitakuwa of course ni A S D F, ndio ilivyoandikwa kwenye keyboard. Na huku hivyo hivyo L. Take care, maana hapa inamaanisha hivi, lazima ujue unatumia lugha gani kwenye typing, kwa sababu hizi lugha zinatofautiana uelewe. Keyboard zinaandikwa kwa mujibu wa nchi zilivyo. Take care. Kwa kama Kifaransa lazima useti Kifaransa, kama ni Kiarabu useti Kiarabu. Okay. Tumemaliza, nitakuja kwenye nini? Njoo tumwambie next. Okay. Wakati unacheza hiki kidole cha shahada, tumesema kidole cha shahada kinafika kwenye J, si ndio? Pia iko ndicho ambacho kinadhibiti U. Kina nini? Kina jukumu la kubonyeza U. Tunaendelea. Tunaenda pap. Twende upo tayari? Kwa hapo umemaliza hii ya mwanzo kama maelezo tu, twende ya pili. Hapa ndo kozi imeanza. Kwa hapa anakugia kwanza maelekezo, vidole vyako vinatakiwa viwe hivyo kama ulivyopewa kule mwanzoni, mpaka utafika kipindi utaanza kuandika. Kama unataka kuchelewa mwanzoni, we pia next mpaka pale kozi itakapoanza, kwa sababu sasa hivi kozi ijaanza. Kama unataka kuanzia hapa, maana yake utaweka kama alivyokuambia hapo. Vitu ambavyo vinapakwa rangi ndivyo ambavyo unatakiwa uviweke vidole. Kwa maana kuna A kidole kidogo, na S cha kidogo kinachofuata, D cha kati, F cha shahada, space ni backspace. Ukitaka kuanzia hapo utapiga tu space, kwa sababu kinachotakiwa ni kwamba baada ya mwisho piga space, itafika kipindi atakuwekea alama. Ukiona imekuja alama sasa hivi unaruhusiwa kubonyeza. Ukiona hii alama imekuja na maanisha sasa hivi sasa una uwezo wa kutumia vidole vyako. Hapa sasa hivi nikibonyeza kidole kidogo, nikitumia kidole kidogo, utaona A imebonyezeka, cha kati kinachofuata, cha kati cha shahada, umeona? K nini L, utafuatilia mpaka utamaliza. Mwisho utaambia space. Ukiona zote kama hizo bonyeza space. Hapa sasa kozi inaanzia. Inaanziaje? Mwambie hii begin drill. Okay. Kozi imeanza. Kwa utabonyeza kwa mujibu wa yeye hapa iki kidude kakuwekea wapi. Kwa mfano hapa kakuwekea kwenye kidole kidogo, maana kidole kidogo anataka kufanyaje? Kibonyeze pap. Kibonyeze tena pap. Sasa hivi anatakiwa bonyeze nini? Kidole gumba. Kabla ya cha mwisho tena gumba. Gumba la wapi? Lazima uangalie ni gumba la kulia au la kushoto. Ni kidole gumba cha kulia. Cha kati gumba, cha mwisho gumba, umeona? Okay, kakuletea huko cha shahada gumba hiyo cha kati gumba. Inamaanisha gumba cha hii gumba, kidole gumba cha kulia ndicho ambacho kinatumika sana. Okay. Cha mwisho gumba, umeona? Kwa utafuatilia sheria hii mpaka mwisho wa nini? Mpaka mwisho wa kozi. Right. Huku unajifunza, huku unacheza. Take care, usiangalie kwa kidude wake, mwingine atakuwa anaangalia kidude kama mimi. Mfano mimi hapa naangalia kwa kidude tu kinavyotembea, hata sina ninachokifanya. Unatakiwa uangalie herufi ili uzoee kuwa iko kitufe hiki kidole cha shahada kinabonyeza herufi gani. Kwa hiyo angalia K na yani usiangalie iko kidude, angalia hizo herufi huko juu. Kwa sasa hivi nabonyeza K.
K ushaambiwa ipo kwenye kidole gani cha katikati. Kwa hiyo utabonyeza kidole cha kati space. Sasa hivi utabonyeza L. Angalia huko mpaka uzoe. L. Sasa hivi utabonyeza semicolon space. Unakuja A. Yaani wewe angalia herufi, usiangalie kwa kidole. Kwa sababu ukiangalia kwa kidole utafanya kazi hapo mwezi mzima, hapo mwaka wote utamaliza hapo. Fanya typing kazi ile ile, hamna kinachoendelea kwa sababu ulikuwa unakupiga chabu. Hayo ndo madhara ya chabu, umeona? F space J K L semicolon space J K L semicolon space A O space. Ndufudenge anasema kumbe hata mwalimu mwenyewe hawezi pale, umeona? Kawaida hii si darasani bwana, kila mtu anaenda darasa. Kifupi somo hili wewe kama unahitaji utalifuatilia, kama unahitaji kaa pembeni. Ila usije ukawashika wenzako shati unapokuwa umeimprove, na of course ni somo muhimu. Hata kama unasoma programming ni muhimu sana, hasa kama unasoma mambo ya kuandika. Kwa mfano programming ni somo ni muhimu sababu uwezo kaandika program kibao. Kuna kazi ni hapa, kuna kazi natoa program peke yake nimejaribu nikasema acha ni print, imetoka kurasa 6 wakati ni program ndogo. Sasa sijakwambia kama natengeneza program kubwa itakuwaje, kwa maana karatasi zinakuwa nyingi. Sasa kama typing speed hauna utafanyaje? Utachelewa eti, utachukua muda mrefu. Kuhakikisha speed yako, speed ni muhimu sana. Vidole vyako kisha vimekaa hiyo same kila muda, fuatilia mpaka unamaliza hii nini tena D kwa vile pale. Okay, J hapo, L hapa space A. Nenda fast at. Hapa natumia picha, naangalia kwa kidole kinavyotembea. Take care, tumesema usifuate kwa kidole. Usinige mimi inaitwa iga ufe. Inaitwa iga ufe. What is that? Anaambia good work. Wow. Okay. Utaendelea hivyo mpaka unamaliza kozi yako. Umeona mimi nimemaliza kozi yangu. Kwa utashuka we mpaka utafika mwisho. Nadhani swali la Mheshimiwa Dominic limejibiwa. Nini kinaendelea hivi sasa NK? Programming inaendelea. Test ya juzi tumejibu hapo. Watu wanafungua mpaka wana search Google sasa hivi wameanza. Test inayofuata mfumo wa luku. Of course tutaituma hapo majibu yake. Lakini pia watu wamejua hata kutengeneza function library zao wenyewe kama mimi nilivyotengeneza hapa. Unataka kubebea masomo ya programming, jaza form. Kuna production kozi pia inaendelea, yani masomo ya kutengeneza au kuandaa video. Unataka kujifunza, ingia kule chini njoo ujifunze. Utajifunza mimi hapa nafanyaje mpaka napoongea kitu kinatokea, naika alama, natoa, nafanyaje, jaza form. Ndio mwisho. No, kuna Photoshop, mambo ya designing. Unataka kutengeneza poster na vitu mbalimbali. Umeona hii picha? Hii ni kazi ya Photoshop. Na hili ni tunda la NK. Jaza fomu uimarike. Ndio mwisho. Hapana, watu wameiva mpaka kwenye Excel, mambo ya mahesabu. Unahitajika ujue kompyuta ofisini kwako. Hizo kozi tushaziandaa kitambo, na kozi za awali watu washasahau. Njoo uimarike. Msafara ujao ni electronics. Baadaye ni kutengeneza maroboti. NK inachukua teknolojia upande wote. Lakini pia baadaye NK itatoa somo lake maalum. Tunaunganisha vipi kompyuta na vitu vya nje? Tutaandaa somo maalum, ni kozi ambayo ukimaliza utakuwa na uwezo wa kuwasha TV kwa kompyuta, kuwasha jiko kwa kompyuta, unaweza hata kuzima, utakuwa na uwezo hata wa kuzima kibatari chako kwa kompyuta. Mwingine ataniambia sasa kibatari na kompyuta wapi na wapi? Inatokea inawezekana umetembelea sehemu unatumia kibatari, wewe una laptop, unataka kuonyeshia kwa umeiva kwenye kompyuta. Fanya mashindano, ni challenge. Mshumaa wapo uzime. Hii channel inganganie. Mwisho utakuwa more than a professional. Tekia, kuna kitu kinaandaliwa, angalia. Tumeanzia hapo, tumekuja hapo, sasa hivi tuko hapa. Tukimaliza tutakwambia huu mtambo unafanya kazi gani. Hii ni embedded system. Bye.